Hata idhara wangu lipomchukua, kwa vile sina papara na mimi kakuachia. Mola kanijalia jalia, mwengine kaniletea kaniletea. Mama lafu mja wa stara, mwingine kaniletea. Sijaipata idhara wangu ulipomchukua, kwa vile sina papara nami nikakuachia. Nimekuachia danga, uhangaike nalo mtoto wangu mzuri. Aya, jamani, watoto wangu wazuri, wale wote ambao mnanitizama leo, mama yenu Mama Love Kongwe, ile superwoman Mama Love, leo niko ndani ya Cinderella. Alafu na kitu huku nyuma nimekichora. Mtoto wa kike unatakiwa siku ya sikukuu unajibebisha kwa baby love wako, unampa maraha yenye raha kuliko mamilioni ya mapesa. Mnajua bwana, mapenzi raha kuliko pesa. Unaweza ukapewa pesa lakini usiwe na mapenzi. Na mapenzi mazuri ni yale, mama, unaishi na watoto wako. Lakini leo mama unakaa Safa wal Marwa, watoto wako wapi? Una raha gani? Unakuwa huna furaha. Mama bwana, mama mzuri ni yule mama anaelea watoto wake na kukaa na watoto wake na akafurahi nao. Kama Mama Love Kongwe ile superwoman, mimi nakaa na watoto wangu. Yewe mwenzangu. Pole yako. Ukikosa mtoto unasema Mungu hakunipa, lakini Mungu akikupa watoto unawananga na kuwasimanga na kusema vibaya. Mtoto wangu mzuri, tabia hiyo sio nzuri. Lakini wale watoto wangu wazuri wote leo walokaa ndani ya nyumba, nikumuona mama yenu Mama Love Kongwe ile superwoman. Mama anajielewa, ala, na kitu sio cha kawaida. Kitu matata. Jamani watoto wangu wazuri, leo full network ipo, high speed LTE 5G ile ile ya Mama Love Kongwe ile superwoman. Lakini leo 5G mtambo umerindima, watoto wangu wazuri, umekolea ile mbaya kitu hichi. Yaani kitu ukikila basi mida ile ya alfajiri. Alfajiri, unajua shetani wa alfajiri anapanda vizuri. Baba Love anakuwa anajisikia raha. Unajua hii ukila alfajiri ndio raha. Baba Love anasema ala hapa zamboro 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 zamboro. Yaani mchezo unakuwa mwake mwake kama mtoto na mamake. Watoto wangu wazuri, pia kuna mambo ya chupi. Yeye mnajisahau, chupi huenda na kashata. Kashata ya Mama Love Kongwe ile superwoman inaenda na chupi. Yaani chupi ukimvalia Baba Love, shetani wa alfajiri anampembua, anachambua chawa na kila kitu. Fisadi upo. Watoto wangu wazuri, pia yote haya. Huyu shoga yangu huyu naye leo. Wale watoto wangu wazuri wote ambao mnajisikia leo mnatamani asumini vikuba, basi mama yenu nipo kwa ajili yenu tu. Niwaambie nini zaidi ya kusema love you all.